Yes, habari za jioni. Kama mnavyoona ni SBE TV ambayo ni TV kwa mkoani Kigoma, na pia ukiingia YouTube pale usisahau kusubscribe. Kama jinsi mnavyoona siku ya leo tuko na kijana mmoja hivi ambaye anajiita Mganga Ndende. Nani? Ndende. Mganga Ndende. Siku ya leo anafanya maajabu fulani hivi. Huyu uloshika hapa, ndugu wananchi, huu ni wembe, au sio? Huu ni wembe. Huyu bwana anasema ana uwezo wa kutafuna wembe. Sasa kitu ambacho ukiona ni kwamba tuone kile ambacho anafanya. Na je, uganga wake uko sawa? Yes, bwana Ndelende. Mambo vipi? Safi kaka. Unaweza kula wembe? Ah, kama kawaida kabisa. Unaweza kula? Yes. Basi naomba ufungue wembe. Bwana anafungua wembe. Ni wembe kabisa. Original na anauonesha. Onesha hapa kwenye kiwe. Ehe, ni wembe ndugu mtazamaji. Yes. Sasa Ndelende, naomba utafuna wembe. Afu kimaliza unaweza kutema mkononi watu waone kweli umekula wembe. Yes, niko tayari. Eh. Tone mkononi. Yes, ndugu watazamaji, ni kwamba huu ni wembe, ule wembe ambao ulikuwa unaoona, sawa? Huyu bwana ana uwezo wa kula visu, kula mapanga, kula wembe, kula mapilipili aliyojaa, eh? Kupiga siku kula manini kama kawaida, pia hata moto. Kikubwa ni kwamba usisahau kusubscribe ndani ya SBE TV. Kuna mengi ambayo utayapata, na pia ukija kuangalia ni kijiji gani hapa? Inaitwa Lubengela Unix. Lubengela. Ndelende ya mganga amesoma huyu, au sio? Yes, kikubwa ni kwamba namshukuru sana kameramani wangu ambaye ni Masudi, na pia kila kitu kinakwenda vizuri. Tuko Lubengela siku ya leo. Yes, pamoja sana. Usisahau kusubscribe. Tufate SBE TV. Ciao. Okay, alright.